Oulala nyina bukhana papa yafuba tsingombe. Oulala nyina bukhana papa yafuba tsingombe. Msemo huu unailenga jamii ya Waluya kwamba mtu ambaye hakuona mamake akiwa angali barobaro ati wakati ule watasema kwamba mamangu amezeeka. Lakini ukiangazia kweli wapo huku kiona kitu kikiwa kingali katika uasilia wake, yani the originality, na ukipata katika uzeeni utakidharau, utakitumia kwa ubaya. Lakini wakati ambapo utajua jinsi hiki kitu kilikuwa, ndiposa utakuja kukiheshimu. Kwa hivyo mheshimu mamako ikiwa ni mzee. Pia yeye alikuwa kidosho, alikuwa kipusa, aliwatia wanaume mbioni, yani alikuwa mwanamke wa kuvutia wengi. Pia babako the same. Ukiwa kijana sasa hivi ujue kuna siku utazeeka. Kwa hivyo Waluya anakuambia aulala nyina bukhana papa yafuba tsingombe. Kwa hivyo usianze kutusi mama yako ati baba alipoteza ng'ombe tu, hii kitu aina gani? Alikuza wewe ni mtanashati, wewe ni barabara. Ulala nyina bukhana papa yafuba tsingombe. Andaulira yomba khunjira eyama nani. Ni msemo kutoka katika jamii ya Waluya unaomaanisha mtu asiyesikia jambo mara mingi ujipata katika hapo katikati. Kwa mfano, unapokatazwa jambo liwalo lote na usisikie na wazee ama watu ambao wana umaarifa na jambo hilo, mwishowe wewe ujipata katika hiyo japanda. Kwa mfano, unapokatazwa kwamba usijenge hapa na ukajenga pale, yanapokufuata basi haukusikia. Andaulira yomba kunjira eyamanani kule kunale kurechurungwa umukhola. Huu ni msemo kutoka katika jamii ya Waluya unaomaanisha unapozoea jambo mara mingi kukupata ama kushika, utumia mbinu rahisi sana ama mbinu ndogo. Kwa mfano, unapozoea kuvisia ama kukimbilia kitu cha mtu, kwa mfano mwanamke ama mwanaume wa mtu, kukushika ni rahisi. Unaweza tumia mtu wa karibu na wewe, rafiki yako, na wakushike. Kulie kunale kurechurungwa umukhola. Linda finyere yaliane ndavacheni. Msemo huu kutoka katika jamii ya Luya inamaanisha kwamba yule mtu ambaye anangoja kitu kiwe tayari anaweza pewa heshima kule na watu wakiheshima. Kwa mfano, unaponenda mahali unapata kitu wanakuambia kwamba usikalie kile kiti, wanamaanisha kwamba kuna uenda watu wataadhima kushinda. Kwa hivyo ni vyema kungoja hadi kitu kikiwe tayari. Linda vinyere yaliane ndavacheni. Wesu linde vinyere olienda vacheni. Omulai webu wanga ashinanga muse lala. Lai webu wanga ashinanga muse lala. Msemo huu nitakuwa specific sana, unailenga jamii ya Wanga, ambapo unamaanisha kwamba noli umulai uwaba wanga, ama ukiwa mtu mzuri hauwezi ukienda pale kwa jukwaa mara mbili. Unapoenda kwa jukwaa mara mingi watu wanaona hauna ladha. Kwa mfano, hata unapokuwa msemaji mzuri ama ule mtu ambaye unajua kuhutubu, alafu uzoee kwenda kwa jukwaa mara kadha, ule ujumbe utawafanya watu wasikupende tena, wasitake urejee kwenye jukwa. Kwa hivyo umulai webu wanga, yani wawanga wanasema umulai webu wanga ashina muselala. Yani ukipewa platform ama ile opportunity, cheza mara moja. Kwa hivyo umsemo inamaanisha wewe ukiwa kijana umepewa mwanadada, tumia wewe mwanadada vizuri, mnunulie kitu ambacho anastahili. Ukiwa mama, chunga mume wako asije akatoweka nje ukaanza kusema brr, brr, brr. Kwa hivyo umulai webu wanga ashinanga muse lala. Amati kafinanga avati. Amati kafinanga avati. Msemo huu kutoka katika jamii ya Waluya inamaanisha kwamba maji ama kitu kinaumiza yule ambaye anakishughulikia. Kwa mfano, ninaposema kwamba bega langu linaniuma ama niko na shida ya ugonjwa, mimi ndio nasikia huo uzito. Ninapoleta kitu pale na mtu anakiharibu na mimi ndio nilikitengeneza, mara mingi humuuma yule ama umletea shida yule anayekishughulikia kitu kile. Lakini wewe unayepita tu huwezi kaelewa. Amati kafinanga abatsi.